Mama, naomba tusiende huko. Na kuomba mama. Sitaki kabisa kusikia habari zake. Hivi wewe, ufikiri kuhusu kwa kunyolewa kwako nywele? Unaona ni jambo la kawaida tu. Lakini siku nyingine usitake kupata jambo kutumia mwili wako. Yaani wewe, hili godoro ndio umeona kitu cha maana kabisa kukichukua katika nyumbani kwako? Mama, hili ni godoro langu na kile ni kitanda changu. Siwezi kuruhusu nguchiro wa aina yoyote akalala kwenye kitanda changu. Ndoa yangu, Jumatatu mpaka Jumatano, saa 1:30 usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili.